niaje wase, mko vipi? Nimefikisha tu ka 60. Wale walikuwa wakisema mimi ni mzae, mulisikia wapi? Niko kamili. Je, na wewe uko vipi? Sisi hapa Kenya tutaenda vipi tukienda mbele? Mimi naomba tushikane, tuwe kitu kimoja kama bogi moja, ndio Kenya iende mbele. Ama wewe unaonaje? La pili, nawashukuru kwa kunitumia ujumbe wa happy birthday. Pia naomba sisi wote tu wa Kenya na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hapa. Asanteni sana, tutembee pamoja.